chini kwenye mateso, umetuweka juu kileleni. Niko juu, mahali ulipo Mungu, mahali pasipokuwa na mateso tena. Ametuweka Mungu aliyetuma. Mwanamke kirubi ibilisi shetani, vyura watatu nao wamefutwa. Mimi naamini kama ambavyo uongozi wa shule umetuambia, na kama ambavyo sisi kama wazazi na walezi tunatarajia kwamba ninyi pia hamtatuangusha, mtafanya vizuri kwenye mitihani yenu. Matarajio ya shule ni kwamba ninyi mwaka huu mtaongoza kwenye manispaa yetu ya Sumbawanga. Na kama mliweza kuongoza kwenye mitihani ya darasa la nne, hatuoni kwa nini msiweze kuongoza kwenye mitihani yenu ya darasa la saba. Kwa hiyo hongereni sana kwenu, lakini vile vile kama alivyokuwa anasema mkurugenzi hapa kwamba ukiona vinaelea mjue vimeundwa kwa kushirikiana na walimu na wafanyakazi wa shule ya Kalambo kwa malezi mazuri ya vijana wetu na kusimamia elimu yao mpaka leo wanahitimu. Hongera sana kwa wazazi ambao umekuwa mkigharimia masomo ya vijana wetu. Lakini sambamba na hilo, nichukue nafasi pia kuwapongeza sana Kalambo kwa kuanzisha shule hii ya Kalambo. Mkurugenzi hapa ametuambia mambo mengi. Amezungumza juu ya mafanikio ambayo yamepatikana tangu taasisi hizi zilipoanzishwa. Mimi nitaongezea kidogo kusema juu ya mchango wa taasisi hii, si tu kwa taasisi yenyewe lakini kwa jamii ya Wanarukwa. Kwa sisi ambao ni watumishi, tunafahamu kwamba moja kati ya changamoto ambazo zilikuwa zinawafanya watu wengi wafanyakazi wanaohamishiwa mkoa wa Rukwa kuja mkoa huu ilikuwa ni pamoja na changamoto ya kutokuwepo kwa shule nzuri. Shule hii ilikuwa ndio shule ya kwanza kutoa mafunzo ya awali kwa lugha ya Kiingereza. Ndio ilikuwa shule ya kwanza.
Sasa shule nyingine zimefuatia baadaye. Kwa hiyo shule hii imesaidia pia kuwafanya watumishi waliohamishiwa kwenye mkoa huu kufanya kazi serikalini na kwenye sekta binafsi, wajisikie amani kufanya kazi Sumbawanga kwa sababu walikuwa na mahali pa uhakika pa kuwapeleka watoto wao wakapate elimu. Wanasema, hey mama, come here, and I'll be what to say about something. Mwenye mwana upata kutoka Kalambo. Si mwingine ni mwalimu Kamfini. Jamani, kina baba, kina mama mpo. Titu mesima today yada, itikienu mia inifraishi. Tujaliwa. Especially, ukimwambia, excuse me, mwezio nimetingwa sinada. Anakwambia, don't worry about this, mlete mtoto asome shule. Naomba uje kusupporti mwanamke mwenzako kwa kumshika chochote. Kina baba msiniangushe, maana nyie ndio vichwa vya familia. Karibuni kwa hela yoyote, tumpongeze mwalimu. DJ Kibao, nani kama mama, kininulia wageni waliko wote wakiongozwa na mgeni rasmi kwa ajili ya kumsapoti mwalimu Kafiri. Mwalimu msiniangushe na yenu, naomba ulichoguswa chochote, karibu mshike mkono mkurugenzi wa shule, DJ. Thank you.
ni mwema, kwa hakika ni mwema. Nimeona ni mwema, nina sababu ya kumshukuru Mungu. Baba ni mwema, kwa hakika ni mwema. Nimeona ni mwema, nina sababu ya kumshukuru Mungu.